Wariani mtazamaji wa DSJ TV, mimi ni Allen Kinyaruka kutoka hapa hapa ndani ya DSJ TV na kipindi wani ni Sport Zone, ni kipindi ambacho tunakusogezea yale yote kimechezo kutoka kona mbalimbali ya dunia. Hapa studio nipo na the super sub bwana Kishua, lakini pia atasikika bwana Rahim katika uchambuzi ya kinifu kutoka hapa hapa ndani ya DSJ TV na kipindi wani ni Sport Zone. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kutoka hapa hapa ndani ya DSJ College, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuwashukuru bwana wadhamini wetu, hawa ndio ambao wanatupashavu kwa siku ya leo DSJ College. Sasa kabla ya kuendelea tunaenda mapumziko mafupi, afikirejea tutaanza kuangazia yale ya kimichezo kutoka hapa hapa na DSJ College. You are watching DSJ TV, the college television. Na moja kwa moja kama nilivyokuambia kwamba tukirudi tutaanza kuangazia yale ya kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya DSJ TV na kipindi wani ni Sport Zone. Tunaanza kuangazia sasa yale ya kimichezo katika kona mbalimbali. Kubwa ni kuhusiana na muendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi ya NBC, lakini pia muendelezo wa ligi ya FA bwana TFF imeusogeza mchezo wa Yanga zidi ya Singida, umepeleka mbele kutokana na Yanga kupeleka maombi ya kwamba waweze kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa nipo na wachambuzi wangu hapa studio. Leo tutazungumza kuhusiana na michezo ambayo inaendelea katika muendelezo wa ligi kuu. Leo tunajua Simba anaenda kucheza na Namungo, mchezo wa ligi kuu. Nataka nijue tathmini yenu kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Kwanza tutarajie mchezo mzuri. Simba na Namungo zinapokutana lazima kunakuwa na tough game. Kila Simba inapokutana na Namungo panakuwa na tough game. Hususan ukimwangalia Namungo amekuwa teja kwa Simba tangia amepanda ligi kuu, hakuwahi kumsumbua Simba, hakuwahi kupata alama tatu mbele ya Simba. Hivyo basi unaona the days on kadri siku zinavyoendelea Namungo anajitahidi kuwa bora zaidi, kuonyesha ubora wake zaidi ili kuonyesha kwamba anafuta ule uteja, kufuta ukibarua kwamba kutumikishwa na timu ya Simba. Lakini tunaona Simba ambao walitumwa kazi kwenda kuwakilisha taifa wamepumzishwa. Tunasema wamepumzishwa baada ya kutolewa na Wydad juzi kwa aggregate ya 1-1, wametolewa kwa mapenati. Wanarudi wakiwa na tuseme masononeko ya kupotezwa katika ligi ya mabingwa Afrika. Bado tunaona kabisa wana hasira. Na kama unavyoona nakutana na kijana wao, tunaweza kusema kijana wao kwenye ligi, kama tunavyosema Simba ni giant. Yeah. Kwenye ligi yetu Simba ni giant, na anakutana na kijana wake katika ligi yetu ya NBC. Yeah. Kwa hiyo unaona Simba anataka kufocus zaidi kuonyesha kwamba yeye bado ni giant, ukiachana na ligi ya mabingwa ambayo anaenda kuwakilisha, bado hata ligi kuu yeye ni giant. Kwa hiyo tutarajie tough game kwa sababu tumesema Namungo anataka kufuta uteja, Simba anataka kuendelea kuonyesha ujanzi wake. Umeona? Bado Simba ana kikosi kizuri ambacho ana wachezaji wazuri ambao sidhani kwamba wana asilimia hata moja ya kupoteza mchezo huu. Lakini hata Namungo the same. Wana kikosi kizuri pia, wana wachezaji wazuri, na ukiangalia pia ni timu ambayo ina focus pia ina investment kubwa pale. Nadhani pia tutataka kuona ambisheni yao katika kufuta uteja katika ligi hii NBC. Simba na bwana Rahim, Simba inaingia katika mchezo huu ikiwa na takwimu ya kupoteza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nataka nifahamu sasa, unadhani nguvu kubwa Simba itaiweka wapi katika mchezo wa leo hii? Bila shaka itakuwa ni mechi ngumu, haitakuwa mechi rahisi, hasa ukizingatia teams aina ya vikosi ambayo kila timu inavyo. Tunaona Namungo ana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuamua matokeo. Tunaona wanachezaji kama kina Frank Domayo, wanachezaji kama kina Shiza Kichuya, yeah. Wachezaji kama kina Deus Kaseke. Yeah, Deus Kaseke. Ni aina ya wachezaji, no, ni nani? Jacob Masai. Jacob Masai. Ni aina ya wachezaji wachache ambao wana uzoefu wa ligi, wamecheza mechi nyingi, wanajua mechi nyingi sana, wamecheza game nyingi sana na hizi timu kubwa, na maanisha hivi vilabu vya Simba, Yanga na Azam. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, haitakuwa mechi rahisi kama ambavyo wengi watu wanafikiria. Lakini kwa upande wa Simba umeona kwamba wametoka kucheza tough game, game ya CAF, wametoka kucheza na Wydad. Kwa hiyo hasira zao kama mzielekezea katika mechi hii. Kwa hiyo itakuwa ni tough game kama tofauti na ambavyo watu na wa... Nipende tu kuwakumbusha watazamaji wa DSJ TV kwamba moja kati ya mahojiano ambayo kocha Juma Mgunda aliyafanya, alisema kwamba kipindi ambacho wao wanaenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca, moja kati ya mchezo ambao walikuwa na uwazo wa ligi kuu ni dhidi ya Namungo. Sasa pengineo mchezo wa leo kocha Robertinho pamoja na Mgunda, uone kama watatumia nguvu kubwa sana kuwafanya kitu kibaya sana
timu na Mungu. Kwa jinsi ambavyo wao wenyewe wamezungumza. Walizungumzia lile kwamba nguvu kubwa walielekeza katika mechi zinazoendelea za Ligi ya Mabingwa kwa kuwa walikuwa na mtazamo kwamba wataendelea. Lakini tunaona wamesimama, inamaanisha sasa hivi nguvu zote zinaelekezea kwenye FA pamoja na Ligi Kuu NBC. Kwa hiyo haina maana kwamba kutokana zile kauli ziwaogopeshe na Mungu au kutokana zile kauli ziseme na Mungu wawe fearless wakija uwanjani. Lakini tunaona mpira siku zote unakuwaga hivyo. Kadri ulivyojiandaa inaweza ikaja na Mungu wakacheza na Wydad. Japokuwa tunaweza tunasema ni ngumu sana kuwafunga na Mungu kufunga Wydad, lakini kwa mpira wa sasa hivi na Mungu ana uwezo wa kumfunga Wydad. Kimbinu, kishamweza mwenzio kimbinu, basi una uwezo wa kumfunga. Kwa hiyo kauli ya kocha Mgunda na Robertinho haiwafanyi na Mungu kuja nyuma ya kusema kwamba wanakuwa unfairness kwamba watakiwa full kikosi nganganga. Yaani wapigwe kama ngoma, hapana. Bado wana nafasi kukaa kimbinu, kutengeneza nafasi, kujua ni wapi makosa yao wanawafanya nyuma. Simba wakoje, ni wazuri wapi? Wakikaa hivi ni jinsi gani ya kuattack, ni jinsi gani ya kudefense, jinsi gani Simba wakiwa mpira, jinsi gani wakabe, mfumo gani unatakiwa uingie nao. Ni moja ya plani ambazo mwalimu na Mungu kama ataingia nazo. Atakaa makini. Simba ni timu kama timu nyingine, sidhani kama na Mungu atashindwa kuwafunga. Ila wasiingie tu na ile kujaa kichwa kutokana na sifa ambazo wanaweza wakajazo kwamba Simba wamefungwa, wanaweza wakawa pengine ni stressi, wachezaji wako vizuri, watu walikuwa wanawazia kuhusu Ligi ya Mabingwa sana, wakajaa kichwa wakaenda. Kumbuka Simba ni timu ambayo miongoni mwa timu ambayo ukijaa kwenye formation wenyewe wanasema amejaa kwenye formation. Ukijaa kwenye formation utakuja kuhadisia baadaye story hiyo. Nataka nifahamu sasa mwenendo wa Ligi Kuu ya NBC mpaka sasa hivi. Unadhani Simba na nafasi ya kuchukua ligi? Brian, kwanza mimi ningependa kuanzia hapo nyuma kwamba kwenye huu mchezo na Mungu wanaingia katika huu mchezo wakiwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, wanataka kufuta uteja mbele ya Simba. Tunaona toka na Mungu amepata Ligi Kuu, hajawahi kumfunga nani? Hajawahi kumfunga Simba. Lakini jambo la pili, wanataka jihakikishie licha ya kwamba wapo katika zile timu ambazo zipo katika zone ya kushuka daraja, lakini wanataka wajihakikishie zaidi alama. Unaona na Mungu hapo nafasi ya 16. Wapo nafasi ya 6. Wanataka wahakikishe at least kwa hizi mechi chache zilizobaki kabla ya msimu kuisha, wanasogea angalau wanaweza kabahatika kufika hata top 4. Kwa hiyo wanaingia katika huu mchezo wakiwa na akili mbili. Kwanza kufuta uteja na Simba, lakini pili kuingia top 4 katika msimamo wa ligi. Lakini pia vile vile Simba wanajaribu kuweza kuona kwamba wanataka kwanza heshima. Pengine inawezekana achukue ubingwa msimu ubingwa wa NBC, lakini wanataka heshima, pointi nyingi, at least basi wapate hata hiyo nafasi ya pili kuelekea katika msimu ujao. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Yes. Labda nikiongezea hapo, nafasi ya pili kuipata Simba ameshaipata. Kwa sababu unaangalia kwa idadi ya alama ambazo wameachana na Azam mpaka sasa hivi, ni alama nyingi sana. Sidhani kama kutakuwa na drop down ya alama ambazo zimeachwa na ukiangalia hususan ni takriban mechi kama sikosei 4 au 5 zimebaki kuelekea mwisho wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Simba labda anachotaka kufocus sasa hivi labda kwa uchache zaidi kupunguza pointi za Yanga na kumombea Yanga kama ikiwezekana gari lake liharibike asiweze kuendelea mbele. Lakini kingine ni kuweka heshima. Ukimaliza kwenye ligi kuu nafasi ya pili pengine ukiwa na alama nyingi zaidi, tayari ni rekodi pia unazidi kuweka kwamba mwaka fulani nilimaliza nikiwa na pointi fulani. Umeona, ni rekodi unazoweka na heshima kama hizo, kumfunga na Mungu, kufunga nani nani nani, zini rekodi ambazo zinazidi kuwekwa. Hapo hapo uone kama Simba ana advantage katika ligi kuu ya NBC kutokana na Yanga sasa hivi anawaza michezo ya kimataifa, anawaza mchezo zidi ya Malmo Guarantees. Uone kama nguvu nyingi sana Yanga watakuwa wamewekeza katika michuano ya kimataifa kuliko katika ligi kwa sasa hivi, kama Simba kiweza kuitumia advantage hiyo vizuri. Labda nikwambie tu kwamba Yanga kushiriki katika michuano ya Confederation Cup hii ya CAF haimaanishi kwamba watachoka au watakuwa wabovu kwa sababu wanacheza mara nyingi. Kumbuka kwamba kitu unapokifanya mara nyingi pengine unapata experience, unakuwa more experience. Wanapata mazoezi, lakini kumbuka kule wanaenda kuchallenge na timu kubwa, baadhi ya timu kubwa. Kwao kimbinu wanapanuka, wanapanuka kikuangalia vitu mbalimbali ambavyo wenzao wanakuwa navyo, wanavichukua, wanaadapt vile vitu, vinawasaidia wao katika mechi zinazokuja. Wakija kwenye ligi kuu nadhani ndio itakuwa ni mbinu zaidi ya kuonea, tofauti na kama tunavyosema Simba itatumia advantage hiyo kwa sababu baba hayupo au kaka hayupo, katumwa kaenda mbali, basi mimi ni wachape wadogo zangu. Hapana,
hiyo haileti maana hiyo, kwa sababu Yanga atarudi, atarudi akiwa amepata kitu experience, anacheza na Marumo, anacheza na nani. Experience zile atakuja kuzitumia kama mbinu katika ligi NBC, itatumia kama advantage. Rahim, hapo hapo alipogusia bwana Joshua, Yanga imejikita sana kwa sasa hivi katika michuano ya kimataifa. Tunajua tarehe 10 anaenda kucheza na Marumo Grants. Sasa uone kama Simba ni an advantage ya kufanya vizuri katika michuano ya ligi NBC kutokana na kwamba sasa hivi yuko busy huko katika michuano ya ndani. Mimi ningependa kusema kwamba Yanga wana kikosi kipana, wana aina wachezaji ambao wanaweza kaamua matokeo hata. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapewi nafasi katika kombe la shirikisho. Tumeona mwalimu Nabi amekuwa hapi nafasi. Lakini nimeona kwamba Yanga wana baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kucheza ligi kuu na wacheze shirikisho na wakaamua matokeo na wakamalize hizi game 4 zilizobaki. I think game 4 zimebaki kama sio tatu. Kwa hiyo japokuwa ni mechi ngumu amebakiwa nazo za ligi kuu, kuna timu kama tunaona Singida wanacheza na Singida hapo kesho, lakini tunaona kama wanakuja kucheza na Mbeya City tena na next game after hapo. Kwa hiyo sidhani kama itaathiri sana au itakuwa ni kigezo cha Simba, kuna ingawa inaweza katokea kwenye soka huwa matukio kama yanatokea sana hasa katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo sawa, mimi nataka tuame hapo, tuamie katika sasa TFF bana, umeusigeza mchezo wa Singida dhidi ya Yanga mbele ambao mchezo utakiwa kupigwa siku ya tarehe 7. Na sababu ya kusogeza mchezo huo mbele ni kutokana na Yanga kuomba mchezo huo usogeze mbele kutokana na kwamba wao wanaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tunajua Yanga imeingia katika hatua nusu finali na inaenda kucheza na timu ya Marumo Grants siku ya tarehe 10. Ndio maana TFF imeusogeza mbele mchezo huo. Nataka sasa tuzungumzie mchezo, tuzungumzie jinsi ambavyo TFF wameupeleka mbele wa mchezo. Yanga walistahili kusogezewa mchezo mbele. Sababu pengine wanastahili muda zaidi wa kujiandaa kuikabili Marumo Gallants ya South Africa. Yeah. So angalia ni mechi kubwa sana ile wanaenda kucheza. Kwa hiyo muda unahitajika kwa ajili ya wao wenyewe kupata muda wa kupumzika, muda wa kujiandaa kimbinu, kiakili, lakini pia wachezaji wanatakiwa wapewe mapumziko kidogo. Kwa hiyo unaangalia TFF walistahili kile walichokifanya kwamba kusogeza ule mchezo mbele, kwa sababu Yanga amepewa nafasi kubwa sana na iwakilisha sasa hivi taifa, anawakilisha Afrika Mashariki na kama Mashariki anawakilisha Sekafa. Yes. Ya na nafasi alopiga ni sawa kupewa hivyo, sababu mchezo ule ambao alikuwa acheza na Singida Big Star pengine ungewaasili wa kucheza na Marumo tena, wanakutana the day zone, anacheza na Singida Big Star, acheza tena na Singida Big Star, acheza tena na Marumo, unaona kabisa ni ratiba ingewabana. Kwa hiyo wanapewa uhuru kwa ajili ya kujiandaa zaidi ili baadaye sije kutokea la kutokea akaja kasema TFF ni wabaya. Nilipata nafasi ya kushiriki nusu finali ya kombe la ligi ya Confederation lakini walinibania. Nacheza na Singida Big Star ligi, nacheza na Singida Big Star FA, nacheza na Marumo. Ni visingizio hivyo. Kwa hiyo TFF tunaona wameona ni jambo zuri sana na tunataka kuona matukio mazuri kwa Yanga. Tutarajie mazuri. Kama ameomba, amepewa, basi ilikuwa inamstahili. Kama ameomba amepewa. Raimu hapo kwako sasa. Nataka nifahamu nini tathmini yako baada ya TFF kupeleka mchezo mbele? Mimi nadhani kwamba ni jambo zuri hasa kuzingatia aina ukubwa la haya mashindano. Unaona shirikisho na stage ambayo amefikia Yanga nusu finali. Ni stage kubwa, semi final. Si jambo dogo. Kwa hiyo naona TFF wamefikiria, ameona kwamba ukubwa wa mashindano kuzingatia nchi na wakilishwa, ni vyema zaidi wakaipa muda zaidi wa kujiandaa timu ya Yanga. Naona kwamba kwa mfano kama siku ya kesho wana game dhidi ya Singida. Tena wakae siku chache, naona ratiba inakuwa imebana. Kwa hiyo ili jambo la kuisogeza hii ratiba mbele ni jambo zuri sana kuelekea katika mchezo dhidi ya Marumo. Hasa ukizingatia aina ya timu ambayo Yanga inakutana nayo, Marumo ni timu kubwa, ni moja kati ya timu ambazo ukienda kizembe unaweza ukapata matokeo mabaya. Inahitaji muda mwingi zaidi kocha Nasri Nabi apate muda wa kuweza kuiongoza Yanga. Kwa hiyo ni jambo zuri zaidi. Yes, apate muda waweza kuiongoza Yanga. Na Marumo wao ndio ambao wameweza kuatua Pyramid. Ugenini wamepata sare lakini nyumbani wamepata ushindi wa goli moja kwa sufuri. Sasa tuzungumzie, tujikite katika mchezo wa Yanga dhidi ya Marumo Grants hapo sasa. Kwanza ukiongelea kuhusu Marumo, ukienda South Africa ukiongelea kuhusu Marumo, bwanaweza kushangaa. Marumo kwao wanaiona ni team cheap sana. Lakini ni team the day zone, wamefanya maajabu makubwa sana ambayo inashangaza vichwa vya wanasoka wengi sana, wafuatiliaji wengi wa soka. Labda tu kwa faida ya mtazamaji wetu wa DSTV, nikiwaelekeza ni kivipi Marumo ilishiriki Confederation Cup
Marumo alishiriki Confederation Cup baada ya kucheza finali ya Super Cup 8 ya kule South Africa ambao kwa wanaita kama FA. Alicheza na Mamelodi Sundowns. Alipofika finali alifanikiwa kufaulu, alitolewa na Mamelodi Sundowns pale finali. Hivyo basi akapata nafasi ya kushiriki CAF Confederation. Tunaona Marumo anautumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Yaani ni mzuri sana akiwa nyumbani kwao. Yaani ni kijana ambaye anajua kuchezea uwanja wake wa nyumbani vizuri. Tunaona amecheza mechi yake na USM Alger, amfunga akiwa nyumbani, amecheza na Al-Qadar, amecheza na Al Tripo, amecheza na AS Lupopo. Kwao ni vizuri, lakini haiwezi kufanya Yanga kuwa unfairness anapoenda kucheza naye, kwa sababu Yanga tunaona naye ame break record ya Rivers United ambaye naye alikuwa na record kama hiyo hiyo. Akupoteza michezo yoyote akiwa nyumbani. Unaona masumbua kina Wydad, kwao ni hivyo hivyo. Lakini na nikiongea kwa uchache zaidi, kuna wachezaji ambao Yanga wanatakiwa kuwa wanao makini. Kuna mchezaji anaitwa Chivavero, kuna Utladesa, kuna Mabotaja. Huyu Mabotaja ndio mchezaji ambaye amecheza dakika nyingi sana katika timu hii ya Marumo Gallants. Amecheza dakika takriban 2336. Unaona ni wanachezaji experienced, lakini naona upepo wa ligi kuu yao haujawaendea vizuri, kwani wanashika nafasi ya 14 kati ya timu 16 ambazo kwa possibility ya kushuka ni kubwa zaidi. Yes. Kwa hiyo ndo kama hivyo Yanga wawe na tahadhari sana, kama tulivyoongelea juzi kuhusu mchezo wa Simba na Wydad kwamba anaitumia vizuri uwanja wake wa nyumbani ndio anapata matokeo atakayo ugenini. Kwa hiyo Yanga wajitahidi kutumia vizuri nafasi wakiwa nyumbani, ili wanapoenda ugenini ambapo tunasema hawa Marumo wanajitahidi sana, waweze kupata nafasi kubwa zaidi ya kushinda kitu kama hicho. Kabla tujiamie katika unga la kimataifa, nataka tumalizie hapo hapo ambapo wamezungumzia bwana Jeshua. Michuano hii hapa ya kombe la shirikisho mpaka sasa hivi katika ukanda wetu wa Sekafa amebakia Yanga peke yake. Na nini ambacho Yanga ikifanye ama kocha Nasir Nabi ili waweze kuipeperusha vizuri bendera ya Yanga? Kama nilivyozungumza hapo, walihitaji muda. Wanahitaji muda wa kuandaa kikosi kisaikolojia, kuanzia wachezaji. Wachezaji wanatakiwa waandaliwe kisaikolojia kuelekea katika mechi hiyo. Wameanzia robo finali, wamefanikiwa kufuzu mbele ya nani? Robo finali tena na amecheza robo finali akiwa na Rivers United. Rivers United. Yes. Game ya ugenini. Goli mbili akaja kushinda, akaja kwa sare game ya nyumbani. Kwa hiyo wanahitaji sana muda wa kujiandaa. Kocha Nabi anahitaji sana muda. Lakini pia vile ni game plan ya mwalimu, aangalie ni aina ya wachezaji ambao anabidi awatumie katika mchezo huo.